Hivyo mukae kunizoea kwa sababu mimi sitoki hapa mapema. Mukae mkinizoea. Kwa sababu hata mimi najipanga kuwazoea. Ama namna gani? Mimi nakuja hapa Nyamira tena kesho kwa sababu nilienda kule Uchina. Nikaongea na rais wa China na nikapata pesa bilioni 40 ya mambo ya mabarabara. Kwa hiyo pesa bilioni 40 nimechukua bilioni 3.5. Nimesema ikuje kwa barabara ya watu wa Nyamira hapa, nitakuja kuianzisha kesho. Si mnajua kuna watu wananiambia ninaenda huko nje kufanya nini? Ati sijui naenda kumangamanga, sijui kufanya utalii. Sasa wacha mimi niwatangazie. Safari yangu ya China ndio hii pesa 3.5 billion ya watu wa Nyamira hapa, tunaanzisha hiyo barabara kesho. Na barabara ingine leo mimi naenda kule Kisii. Nimeweka shilingi kwa hiyo pesa nilipata China. Nimeweka pale shilingi bilioni 4.5 ya kutengeneza barabara za hapa Kisii. Because we want to make sure that we improve our transport infrastructure. Ndio tuweze kujenga uchumi, tuhakikisha kwamba mazao yetu inafika sokoni, ili tuhakikisha kwamba tukijenga uchumi tunapunguza umaskini na tunajenga utajiri. Tunaelewana jameni, watu wa Nyamira? Tuko pamoja? Vile vile mimi nimefika hapa Nyamira tena. Jana nilianzisha program ya mambo ya kuunganisha stima. Mimi najua wananchi wengi hawajapata stima, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo nilienda nchi ya kule Brussels, nikakutana na watu wa EU. Wakanipatia grant ya 4 billion shillings. Wakanipatia soft loan ya 21 billion shillings. Sasa nimeleta hapa Nyamira milioni 650 ya kuunganisha watu 10,000 wengine katika mambo ya stima Nyamira County. Nyenye mnanielewa? Nikisema hivyo, makontrakta sayari wa kufanya hiyo kazi wamefika hapa. Na tunataka nihakikishe, na hiyo ni phase 1. Mimi napanga phase 2. Kuna program nyingine napanga kuanzia mwezi wa 11, 12 hapo nitaweka sahihi, ndio tuweke phase 2 mpaka tusukume stima ifike kwa nyumba ya wananchi wengi. Ndio stima isiwe starehe ya wadosi. Stima iwe haki ya kila mwananchi. Ama mnasemaje Nyamira? Tuko pamoja namna hiyo? Leo vile vile nimekuja hapa. Nimekubaliana na huyu Daniel Manduku, huyu mjumbe wenu. Nimekubaliana ya kwamba tunaenda hapa Kitutu, Nyaribari, Masaba. Hii Kitutu, Nyaribari, sijui nini, Machoge, Borabu, sijui. Iko Kiingereza mingi. Iko chache na nyingi na sawa. Hapa Kitutu, Masaba. Si ndio? Naenda ni ngambo hiyo ama wapi? Upande hii. Mimi naona geography yenu iko mbele sana. Mnajua kusoma map. Mimi naenda hapa pia kuanzisha program ya affordable housing. Nyinyi mmesikia mimi nikisema hawa vijana wetu lazima tuwe na program deliberate, intentional ya kupanga ajira ya hawa vijana. So hapa tunaanza kujenga nyumba 250 ya kwanza. Hapa Kisii nimesema tutajenga nyumba 10,000 in phase 1. Kujenga hizo nyumba 10,000 tunahitaji vijana 20,000. Tunahitaji architects, tunahitaji quantity surveyors, tunahitaji plumbers, tunahitaji masons, tunahitaji electricians, tunahitaji steel fixers, tunahitaji carpenters, tunahitaji wale watu wote, hata watu ya mkono tunawahitaji. Nyinyi vijana wa hapa mtakosa kujipanga na hiyo kibarua? Mko tayari? Mko tayari? Kama uko na certificate ya architecture si uende ujipange pale. Muliona juzi tulitangaza nafasi 4,000 ya wale vijana wamequalify from our TVETs na from our universities. Watusaidie kusupervise hiyo program ya affordable housing, because we want to create deliberate jobs for young people of the Republic of Kenya. Hiyo kazi mimi naenda kuanzisha hapa. Kesho nitakuwa kule Ogembo, nitarudi hapa Nyamira
kwa sababu lazima tuhakikishe ya kwamba yale yanafanyika Kenya yanafanyika Nyamira, yale yanafanyika Kenya yanafanyika Kisii. Tunaelewana watu wa Kisii? Tunaelewana watu wa Nyamira? Tuko pamoja ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Na ndio sababu nimesema hivi, na nataka munisaidie jameni. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Nyamira, Abagusi, mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, na sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa letu la Kenya. Ndio sababu juzi mimi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu imefika wakati ambapo umoja wa nchi, maendeleo ya nchi ni muhimu kuliko mirengo, kuliko vyama, kuliko makabila, kuliko masehemu. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Nyamira na watu wa Kisii, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane. Mnasema tuungane? Kwa sababu mimi nataka niwaambie hivi. In the life of a nation, there comes a time when the greater interest of the nation, when the progress, prosperity, transformation of the nation is greater than the sectarian interest of parties and formations. It is greater than the interest, personal interest of leaders. And that is why I commend the leaders who have agreed out of patriotism for us to work together for the greater interest of the nation, forge unity that will give us the opportunity to build synergy and create a bigger transformation for our nation. I want to ask those leaders who still have doubts, I want to tell them there is a moment in the history of a nation when we must come together for the greater good, for the greater transformation of our nation called Kenya. And this is such a moment. Tumekubaliana jameni? Watu wa Kisii tumekubaliana? Mimi nataka niwaeleze kwa unyenyekevu, mimi nimekubali, tutafanya kazi na viongozi wenu wote. Hapa kwa hii mkutano tuko na Nyaribo, gavana wetu, tutafanya kazi na yeye. Hapa kwa hii mkutano tuko na Simba Arati Paulo, tutafanya kazi na yeye. Tuko na mjumbe wenu Manduku, tutafanya kazi na yeye. Tuko na mjumbe wenu Engoko, tutafanya kazi na yeye. Tuko na seneta wetu hapa Umongeni, tutafanya kazi na yeye. Ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee namna hiyo? Nifanye kazi na hawa viongozi wote kutoka MCA ndio tujenge Nyamira na tujenge Kisii na tujenge Kenya. Hebu ni wale wale wanasema tushirikiane tufanye kazi pamoja. Basi mimi nawapenda sana. Bado mimi niko na kazi nyingi, lakini wacha nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe naibu wangu Deputy President Bwana Gachagua.